Assalamu alaikum, Mirumi Hina Tutorial. Leo nilikuwa nataka kuwafundisha jinsi ya kuchora maua kwa watoto wadogo. Yaani maua kwa mikono ya watoto wadogo. Na huu ni mkono wa mtoto wangu nimeuchora. Nitawafundisha pole pole na inshallah mtaelewa. Kama unavyoona jani la kwanza nishalimaliza, ni hilo lina compose of maua manne. Sasa naenda kwa ua la pili sasa, ambao kwamba namchora maua ya kurusha rusha tu. Haya, inshallah. Kwa yule ambaye kwamba ndio mara yake ya kwanza kuingia kwenye YouTube channel yangu, usisahau kufinya subscribe na tutaendelea kuenjoy pamoja tukijifundisha inshallah, na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kujua kuchora sote kwa pamoja inshallah. Nilivyosema tunachora maua ya watoto, na wajua watoto wafai kuchora maua mengi ya kuweza kuwachokesha. Kwa hivyo tunachora maua simple tu, ambayo kwamba utamchora kabla achoke, atakuwa ashakauka na ako tayari.
yetu yako tayari, na kama unavyoyaona mashallah yametokea, ni maua simple kwa watoto wadogo, haswa haswa watoto kuanzia miaka 3-5. So kama unavyoyaona maua yetu yenyewe mashallah ni hayo. Tumechora tu maua ya kutupa matatu na vidole, na tushamaliza, na saizi mtoto yuko tayari mwenyewe kung'ara. Shukran, usisahau kusubscribe. Tukutane video itakayofuata.